Haina wakati, ewe, fadhakir, ngarimwechele zaoni, ngunguranzo, haukaina usikungurila uzo. Kadararumdaro wanguho, ngarimwechele zaoni pia, hensi inu mgunguranzo, suo, enu usikungutori la uza, harudari toho harumalebaya. Ebenge, ngarimwechele zaoni, omiso, amtimetine mabenuka, wa ufawudho amri ila Allah. Kazi ranti za Mwenyezi Mungu yake shahidi zenrongo radi fanya nizori fanya upia zindizo mtu meambia fadhakir na mweshelezizane rikaguma mweshelezana omwiso o harimo mwezi unumende na kaurongo waku zenrongo zinupia dokutweshelezana Mwenyezi Mungu watukufu ekangavo mrovokao emaneno na yamba ya mtaabisha au ya mudhi mbandongo ngari wamba usamaha nesamaha ngeko ukiri hauka karegia kusidi ya mrongo ito Mwenyezi Mungu nesi ya hatu na udhamana mkwa kiorini kakhiri insha Allah wa salamu Allahi alaikum wal afwa.